Ukishavuna viazi yako mkulima, kuna umuhimu wa kufanya kitu tunaita grading na sorting. Grading ni pale ambapo una ile viazi bahati mbaya ilikatwa na mashine ama jembe, unaitoa ili isiende ikaosesha zile viazi mzuri. Na pia kuna viazi labda ilikuwa na imegongwa na jua ikakuwa ya green, na pia unaitoa hiyo. Vile vile kuna sorting ingine muhimu sana. Wenye soko ama wana biashara wako na testi tofauti tofauti ya ile kitu wanapenda kulingana na mahali wanapeleka soko hile wanapeleka. Kuna wale wanapenda viazi vikubwa kulingana na soko yao. Kuna wale wanataka ya medium. Kwa hivyo kuna umuhimu ya kuseparate ili usichanganye viazi yako yote, alafu wakati mnunuzi anafika ndio mnaanza sasa kung'ang'ana, sitaki hii, nataka hii. Inafaa ugrade mapema. Akiingia tu anakuta size yake iko hapa na size ya mwenzake iko pande hii. Sasa wakati mkulima ana viazi yake yote mahali pamoja, ndio sasa anaingia kuchambua. Ile kubwa anaweka pande yake, ile ndogo size ndogo anaweka pande nyingine tofauti, ili isiwe imechanganyika kila mahali.